Je, ungependa kuuza bidhaa za dropshipping kwenye mtandaoni? Karibuni. Hapa utapata bidhaa kadhaa ambazo unaweza kununua kutoka kule Uchina na bila shaka unaweza kuziuza huku kwa bei ya juu. Haya basi, hebu na tuanze. Namba moja. Snowboarding protective shorts. Unatafuta ulinzi kidogo wa ziada kwenye mteremko. Usiangalie mbali zaidi ya kapiri zetu za kinga za ubao wa snowboarding. Wavulana hawa wabaya wameundwa ili kukuweka salama na starehe unapopasua mlima. Kwa ganda la nje linalodumu, linalostahimili athari na bitana laini na laini la ndani, kaptula hizi zitasaidia kunyoosha nyonga na mapaja yako iwapo kuanguka. Zaidi ya hayo, ni nyepesi na ni rahisi kunyumbulika, kwa hivyo hutahisi kulemewa au kuwekewa vikwazo unapofanya zamu. Na sehemu bora zaidi, zinaweza kupumua na zinakausha haraka, kwa hivyo hutapata joto sana au jasho ukiwa huko. Kwa hivyo, iwe ndio kwanza unaanza au wewe ni mtaalamu aliyebobea, kaptura hizi ni lazima ziwe nazo kwa mchezaji yeyote wa theluji anayetaka kukaa salama na kustarehe mlimani. Namba 2. Moon and Stars Dream Catcher. Tunakuletea Moon and Stars Dream Catcher. Kipande hiki cha kushangaza ni sawa kwa mtu yeyote anayetaka kuongeza mguso wa uchawi kwenye chumba chao. Kikamata ndoto kimeundwa kwa maelezo tata na kina muundo mzuri wa mwezi mpevu na nyota. Mshikaji wa ndoto hutengenezwa kwa vifaa vya asili, ikiwa ni pamoja na kitanzi cha mbao, mtandao uliosokotwa na manyoya. Mshikaji ndoto anasemekana kusaidia kuchuja ndoto mbaya na kuruhusu nzuri tu kupita. Ni nyongeza nzuri kwa chumba chochote cha kulala au nafasi ya kuishi, na hakika itakuwa mwanzilishi wa mazungumzo. Moon and Stars Dream Catcher ni zawadi kamili kwa mtu yeyote anayependa uzuri wa asili na uchawi wa anga ya usiku. Mshikaji wa ndoto ni rahisi kunyongwa na huja na kamba iliyounganishwa juu ya kitanzi. Ni nyepesi, kwa hivyo unaweza kuitundika popote unapopenda. Iwe wewe ni mwotaji ndoto au unapenda tu mwonekano wa mshikaji huyu wa ndoto, hakika itakuwa nyongeza nzuri kwa nyumba yako. Hivyo, kwa nini kusubiri? Ongeza mguso wa uchawi kwenye chumba chako na Moon and Stars Dream Catcher leo. Namba 3. Alleviate Jet Eye Mask. Unatafuta njia ya kutuliza macho yaliyochoka na kupunguza uvimbe? Usiangalie zaidi ya Alleviate Jet Eye Mask. Imetengenezwa kwa mawe ya asili ya jade, kinyago hiki cha jicho husaidia kupunguza uvimbe na kuboresha mzunguko wa damu karibu na eneo la jicho maridadi. Zaidi ya hayo, joto la baridi la mawe ya jade huongeza safu ya ziada ya utulivu na msamaha wa dhiki. Itumie baada ya siku ndefu kazini au kabla ya kulala kwa uzoefu wa mwisho wa kupendeza. Tuamini, macho yako yatakushukuru kwa hilo. Namba 4. Chainsaw Chain Sharpening Jig. Umechoshwa na minyororo midogo midogo ya minyororo ambayo haitakata kuni kama walivyokuwa wakifanya? Kweli, usiogope, kwa sababu jigi yetu ya kunoa mnyororo wa minyororo iko hapa kuokoa siku. Chombo hiki chenye manufaa kitafanya kunoa mnyororo wako wa msumeno kuwa rahisi. Ishike tu kwenye msumeno wako na uinulie mbali. Jig inaweza kubadilishwa ili kutoshea mnyororo wowote wa saizi na itakupa pembe sahihi kwa ncha kali ya wembe. Hakuna kuhangaika tena na minyororo isiyo na mwanga, sema kwa ukataji laini na kazi rahisi ya mbao. Usiruhusu mnyororo butu wa kuzuie, jaribu leo. Namba 5. Front Closure Push Up Wireless BR. Hujambo msichana, umechoka kuhangaika na kufungwa kwa nyuma kwa hila kwenye sidiria zako. Vema, sema kwa heri kwa kufadhaika huko kwa sira yetu ya kufunga mbele ya push up wireless. Urembo huu una ndoano rahisi ya mbele na kufungwa kwa macho na kuifanya iwe rahisi sana kuivaa na kuiondoa. Zaidi ya hayo, kipengele cha push-up kitakupa mwinuko na umbo la ziada, huku muundo usiotumia waya unahakikisha faraja ya juu siku nzima. Tuamini, utapenda urahisi na usaidizi wa sidiria hii. Namba 6. Annoying Rubber Ducky Bonnet Ornament. Je, unatafuta pambo la kufurahisha na la kipekee la kuongeza kwenye mapambo yako ya likizo? Usiangalie mbali zaidi ya Annoying Rubber Ducky Bonnet Ornament. Bata huyu mdogo wa kupendeza amepambwa kwa boneti nzuri, tayari kuongeza furaha ya kitambo kwenye mti wako.
Lakini jihadharini, bata huyu wa mpira anajulikana kuwa mwenye kuudhi sana na uchezaji wake wa mara kwa mara, kwa hivyo uwe tayari kwa burudani ya ziada wakati wa likizo. Ni kamili kwa wapenzi wa bata au mtu yeyote anayehitaji ucheshi wa ziada katika mapambo yao. Agiza yako leo na ufanye msimu wako wa likizo kuwa mzuri zaidi. Namba 7. Habo Detoxing Anti-Cellulite Jelly Soap. Tunakuletea sabuni yetu ya kuondoa sumu kwa mimea ya kuzuia selulite. Sabuni hii imejaa viambato vya asili vinavyofanya kazi pamoja ili kuondoa sumu na kulainisha selulite. Umbile la kipekee la jeli huruhusu utafutaji laini lakini wenye ufanisi, huku mchanganyiko wa mimea kama vile fenesi, juniper na zabibu hufanya kazi ili kuchochea mzunguko wa damu na kupunguza kuonekana kwa selulosi. Pia ni laini ya kutosha kwa matumizi ya kila siku na salama kwa aina zote za ngozi. Sema kwa heri kwa ngozi iliyofifia na hongera kwa ngozi nyororo na yenye lishe ukitumia sabuni yetu ya Herbal Detoxing Anti-Cellulite Jelly Soap. Ijaribu leo na ujionee matokeo. Namba 8. Women Open Comfy Sandals. Wanawake, je, unatafuta ya mwisho katika faraja na mtindo linapokuja suala la viatu? Usiangalie zaidi. Wanawake wetu wafungua viatu vilivyopendeza ni mchanganyiko kamili wa mitindo na utendaji. Ukiwa na sehemu ya juu ya laini, ya kupumua na kitanda cha miguu kilichopunguzwa, viatu hivi vitaweka miguu yako furaha siku nzima. Zaidi ya hayo, muundo wa vidole vilivyo wazi huruhusu mtiririko wa hewa wa juu zaidi, kuweka miguu yako katika hali ya baridi na vizuri. Na tusisahau kuhusu muundo wa maridadi na rangi mbalimbali za kuchagua, viatu hivi vitainua mavazi yoyote. Kwa hiyo unasubiri nini? Jifurahishe na jozi ya viatu vyetu vya Women Open Comfy Sandals. Asante kwa kutazama hii video leo. Sasa kama umeipenda video hii na umepata thamani ya kuitazama, subscribe kwenye chaneli. Pia, usisahau kugonga kengele ya arifa kwani ninatoa video moja kila siku na uteuzi wangu wa bidhaa zilizoshinda.